Hii ni K-News habari. Hatuna mtetezi wa wanaume, ndio maana utakuta popote unapotaka kwenda anamwambia jarida akina mama. Wakina baba ndo watakumbuka lini? Ni wakazi wa kata ya Ruangwa, halmashauri ya Busokelo, wilaya ya Rungwe, mkoani Mbeya, wamelalamikia kitendo cha serikali kuwasemea wanawake katika majukwaa yao na kuwatengea bajeti za mikopo katika halmashauri husika, jambo linalopelekea kuona wanaume wao wamesahaulika katika jamii na serikali. Wamesema hayo mara baada ya kutembelewa na wanasheria kutoka katika timu ya Mama Samia Legal Campaign katika kata yao. Swali langu ni kwamba ofisi za ustawi wa jamii zitende haki. Mimi hapa nilipo sihadithiwi. Na kizungumza nilichofanyiwa wilayani Tukuyu, sio hapa. Nyuma huko niliitwa, umemtelekeza mwanamke, wakati mwanamke ndo aliyenitelekeza nyumbani, niko nyumbani kwangu na watoto 6. Mtoto wa kwanza akiwa darasa la 3, wa pili akiwa darasa la 2. Wengine chekechea, wote nimesomesha. Wengine wamesoma vizuri tu. Sasa nikaitwa baada ya miaka kadhaa, umemtelekeza mwanamke. Ni nani aliyetelekezwa kati ya mimi niliyekaa nyumbani na aliyekaa mjini ambako sina mji wangu? Nikaambiwa wewe tutakutafutia mahali pa kujenga. Unanitafutia mahali pa kujenga? Muulize mwanamke huyu nimngoa ni wakati niko wapi? Nilikuwa mjini nilikimbia. Nikaenda nyumbani. Yeye ndo amenitelekeza. Wakaambia sasa wewe umwangalia na umwa sijui anafanya. Nikaambia naumwa mimi, ameniachia watoto. Taarifa za kuumwa nani atoe? Si mimi wa kutoa. Kwa maana hiyo tunanyanyasika wanaume. Serikali matamshi yake inasema 50 kwa 50. Hapo ni 50 kwa 50. Nimetelekezwa, nimeachwa watoto, niko nyumbani kwangu. Kwa hiyo mimi hili swala nimeona nilitoe kwenu kwamba na sisi tunanyanyasika. Acheni lugha hiyo mtengue. Tunashukuru timu kwamba mmekuja hata na wanasheria na wa vitengo mbalimbali. Lakini ingekuwa serikali pia ijikite kwanza kurudi nyuma historia. Migogoro hiyo mnayoipata sijui kama na ndani zaidi mnaanzia nini, kwa sababu wakati mwingine mwanaume na mwanamke 50 kwa 50 nayo inaharibu. Kwa sababu utakuta kwamba mwanaume uko kirabuni, kama ni kurudi wote muda wa kurudi kama ni saa 4 wote saa 4. Hata kuku wanashindwa nana waingize. Sasa vita vinapoanzia, ndio ndugu yangu mmoja amezungumzia kwamba mara nyingi wanaume ndio wanabeba matatizo na vyanzo vya matatizo yanakuwa ni nini. Na pamoja na kwamba ujio wenu ni mwaka pia mzuri ambao tunaelekea uchaguzi, lakini tupelekee tu ujumbe. Hatuna mtetezi wa wanaume, ndio maana utakuta popote unapotaka kwenda anamwambia jarida akina mama. Wakina baba ndo watakumbuka lini? Serikali iache upendeleo. Hapa mmekuja kututhibitisha kwamba mnawapendelea wanawake. Tunapotelekezwa sisi wanaume, hamsemi sasa niende nikakope kwa jina la mwanamke. Hamuoni kwamba huo ni unyanyasaji tayari? Kwa serikali iache upendeleo. Mara nyingi mambo mengi serikali imebezi na kina mama. Sisi wakina baba mupo wewe kijana, mupo ninyi kama wanaume wenzetu huko mnatuwakilisha. Kwa serikali iache upendeleo. Serikali angalieni, tendeni haki, waambieni hata wakina mama, wakina dada na sisi wakina kaka. Akiwa na hela mama anunue sabuni. Sio kwamba lazima yeye hela yake ikae tu, hata kama ni wajibu wa baba. Ana hela mfukoni unasema kakope, ila na hela. Tengueni kauli hiyo serikali, nyie ndio tunaotegemea. Vipato vinafanana, saizi ni 50 to 50. Wakina mama yani ni 50 kwa 50, serikali ndio inavyosema. Lakini leo hii tena unasema Isaya kanunue kila kitu, sabuni Isaya, gauni Isaya, shuleni Isaya. Nimetafuta mahindi akapeleka mwenyewe Isaya, anakuja kukamata Isaya. Nilikuwa naomba tu serikali tukae makini kwamba sisi wote ni sawa. Mwanaume anavyotafuta tusaidiane kwa kushirikiana, si kwa maana ya kwamba tu Isaya kila kitu au fulani kila kitu. Kumbe wanaume
wana mambo mengi, alafu mengine wakajiacha wenyewe, ila siku ya leo ni kama imewafungua, si ndio? Imewafungua kumbe, na ndio maana walikuwa wanaume wanalalamika 50 kwa 50, 50 kwa 50. Utafikiri 50 kwa 50 hiyo imekuja kuwakandamiza wanaume. Kumbe 50 kwa 50 usawa unaotakiwa kusemwa ni usawa wa kila mmoja kuwajibika kwa kulingana na anachotakiwa kuwajibika. Lakini katika swala la kuwajibika, jamani, si kila mmoja anatakiwa kuwajibika. Sio hata mwanaume unayeona kwamba unafanyiwa kitu ambacho unaona ni cha kukatiliwa, na wewe una haki sawa ya kwenda kwenye dawati la jinsia. Lakini vile vile ustawi wa jamii tupo, kwa hiyo tuko tayari kuwapokea. Sasa wengi tunasikia aibu. Fika pale hivyo, kwanza yule afisa ustawi wa jamii kijana, alafu mimi mzee niende kumuelezea habari za mama yake kabisa amenifanyia hivi vitu. Sasa inakuwa kidogo ni tatizo. Hapa tunaongelea utaalamu. Hatuongelei umri wa mtu. Sawa tunaongelea utaalamu. Na ndio maana tuko hapa. Kwa hiyo tuna namna kuweza kuongea na wewe, kulisuluhisha hilo jambo, lakini vile vile likachukuliwa hatua za kisheria kama linahitaji kwenda mbele zaidi. Lakini kama la kuweza kulisuluhisha katika ngazi ya ustawi wa jamii, tutalishughulikia na tunaenda kulisuluhisha. Lakini kama itashindikana eneo hilo, basi litapelekwa hata kwenye ngazi ya mahakama. Na ndio maana nikasema pale awali kwamba ustawi wa jamii tunafanya kazi na mahakama, tunafanya kazi na polisi. Hayo maeneo yote tupo nayo kwa pamoja. Kwa hiyo nitoa ufafanuzi kwa ufupi kwamba ukatili uko kwa wanaume, uko kwa wanawake, uko kwa watoto. Hii ni K-News habari.